Ujambo Mkristo mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu umzima na ubuheri wa afya. Karibu katika meza yetu ya habari. Hivi leo tunazo habari kemkem na huu ndio muktasari wake. Weekend challenge. My question is, why are the people in the church afraid of prayer meetings? Mkesha wa mkoa. Mafunzo ya waandishi. Ni mie wako Andrew Kavehi na mimi Peter Maina. Karibu. Je, ndugu yangu Andrew, umehudhuria weekend challenge? Naam bwana Petero. Kwa kweli siwezi nikadanganya, sijawahi hudhuria. Hivyo basi MCC imetuandalia weekend challenge katika shule ya upili ya wasichana ya Yambu mnamo tarehe 19 hadi tarehe 21. Na nauli ni pesa taslimu shilingi 750. Usikose kujisajili. Omba, omba, utafute uso. Wacha tuachie hapo. Yesu akamwambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Hivyo basi tunaarifiwa kwamba mkesha wa mkoa utakuwa mnamo tarehe 26 mwezi Mei katika chuo hiki kikuu cha Nairobi. Usikose. Kutakuwa na mhadhara wa shule za upili, yani high school rally, mnamo tarehe 28 mwezi huu. Kongamano hilo litafanyika katika ukumbi mkuu wa taifa. Kwa nyote mwakaribisho. Je, wewe ni mwandishi? Au, una matamanio ya kukuza kipaji chako cha uandishi? Ni matumaini yangu humo kati ya hao wawili. Hivyo basi, tunaarifiwa kwamba mafunzo ya uandishi yatafanyika mnamo tarehe 27 mwezi huu. Usikose kujisajili. Basi, habari hiyo ndio ambayo itakutupeleka kupunga hewa. Tutarejea na taarifa zaidi. Well, we interrupt our normal program to bring you the weddings in our mission group that is taking place at Fulu. We have our reporters there who are James and Andrew. Bwana James na Andrew, mwanipata? Ambi Jennifer tukupata vizuri sana ukiwa kwenye studio. Tuko katika mkoa wa Kati, kata ni ya Kiambu, muji ni wa Ruiru, tukiwa katika kitongoji cha Mama Shop. Tuko mahali hapa kujumuika na Main Campus Christian Union, ambapo walikusanyika mahali hapa ni kwa maksudi ya kueneza injili ili watu wakapate kumtambua huyu Mungu ambaye tunamhubiri. Na tuko naye ndugu yangu Andrew. Asante sana bwana James. Na kama ulivyofahamishwa, ni wiki tuliyoisubiri, wiki ya mafanikio, ambapo tulijitoa wanamsusu kueneza injili yake Mungu Baba. Na katika kitabu chake kitakatifu Yohana mlango wa 3 mstari ni ule wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni kwa ajili ya upendo huu ambapo wanamsusu walijitoa kueneza neno lake Mungu Baba. Na katika pilika pilika zetu tuliungana naye msimamizi wa wanamisionari ili atueleze kulikuwaje maeneo haya. Naam, ujambo bwana Kipto. Sijambo bwana Andrew. Na ningependa kujua jinsi hali ilivyo katika maeneo haya. Maeneo haya tunaendelea vyema, tunaendelea na kazi ya kueneza neno la Mungu na tunashukuru. Naam, na penginepo kuna changamoto zimekuwa mkizikumba hapa na pale? Na changamoto ambayo tuko nayo pekee ni hali ya anga. Tunaona kuwa kuna mvua, hivyo kuna matope. Hata hivyo tuko ngangali na tunaendelea vyema. Praise the name of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah. Niko na tamanio ndani ya moyo wangu. I have such joy in my heart. Praise the name of Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tuma tumeungana hapa. We have come here to bring you the gospel. Waletea ujumbe wa Bwana. The gospel of Jesus. Ujumbe wa Yesu Kristo. Bible says. Biblia inasema. Blessed is the man. Naam. Kama vile ulivyosikia kutoka kwa msimamizi wa wanamishonari, ni mizo tuliopewa ya kwamba tuje tukajumuike pamoja kwa maksudi tulioambiwa na Yesu ya kwamba tukafanye wanafunzi katika mataifa yote. Tuunganike katika ukumbi huu kupunguza jehanamu, ama ukipenda kwa kimombo depopulating hell. Nimekuwa mtangazaji wako James Kariuki, nami Andrew Kavehi, kwako Bin Jen kwenye studio. Asante sana Andrew na James. Karibu Mkristo mpendwa mtazamaji katika habari zetu zingine. Tunaarifiwa kwamba masomo ya Best Peak Classes yanachukua awamu nyingine ya mahubiri ijulikanayo kwa lugha ya kimombo kama expository preaching. Mafunzo haya yatafanyika katika jumba kuu la ufungamano. Sote tukaribishwa katika kongamano zetu za lancha zinazofanyika kutoka Jumatatu hadi Ijumaa. Saa 7 hadi saa 8. Vile vile Mkristo mpendo wa mtazamaji, tuwe radhi maana tunarifiwa kwamba kongamano dhidi ya utumiaji wa madawa ya kulevya na zina kuahirishwa hadi muhula ujao kwa sababu zisizoepukika. Basi habari hiyo ya kadasi ndio inatufikisha kikomo siku ya leo. Nimekuwa wenu Peter Maina. Nami Andrew Kavehi. Hadi wakati mwingine. Sadakta.